Gai, mzee. Yes. Siku hizi uko Kenchik? Yes, siku hizi niko Kenchik, angalia, niko Kenchik. Kuku farm, siku hizi niko hapa. I'm doing them a favor. Waliangalia manager wakaona ni mimi naweza manage this farm. What do you mean? Over 100,000 chicken. Aki ukaagi? Sikaagi, hata watu wananibaga nikisimama sikaagi. Watu husema mimi ni mabo kuliko miti shaba. Aki usiwahi dharau mtu. Usiwahi dharau mtu. Unaona wewe? Yeah, unaona mtu amekodeana, kumbe kitu wako nayo. Haezi nunua gari za round like some people we know. Kai, yeah? Kitu niko nayo ni deep pockets, agalia. I'm the manager here. Zote. Na hizi kuku hata zinanijua. Nini unafanya Jogona? Sorry mkubwa. Huyu ni nani? Huyu ni. Ameniambia ndo manager. Ame Jogona? Yeah. Sikusema mimi ni manager. Nilisema vinegar. Kile iko, huyu ni mgeni wetu anaitwa Mother of Kavinye. Na huyu ni boss wetu, anaitwa manager Kabaiko. Boss wangu anaitwa manager Kabaiko, lakini nikaa Kabaisko without an S. Jogona? Sorry. Nilikuwa interested kujua hizi kuku za Kenchik. Sasa akaniambia ni boss, atanizungusha. Uweza msaidia? Huyu ni kijana yetu ya kazi. Oh, yeah. Hii kuku yetu ya Kenchik, tunailea with the highest standard. Kama ni chakula, the best quality. Standard, like wakipatiana ya standard 1, wengine au wanapatia standard 8. Ni standards ya chakula. We don't compromise on the quality. Imagine. Wow. Jogona. Sorry. Na nikiingia nimeoshwa, nikaoshwa miguu, nikapoa. Hiyo inaitwa biosecurity. Biosecurity. Hiyo ni ya kukinga kuku zetu zisipate magonjwa. Ndio tukiuzia watu nje tunauzia kuku yenye haina ugonjwa. Na hata in case kitu ifanyike huko nje tunaweza kutrace. Sisi kama Kenchik. Inaitwa traceability. Traceability ni hii kuku yetu, hata ukikula huko nje tunaweza kujua hiyo kuku ilitoka wapi. Exactly. Wow. Ziona kuku mingi hivi. Ni wengi. More than 100,000. What do you mean? Yeah. 100? Watu waamini. Jogona. Enda ekea kuku maji. Wacha ni wapeleka joke. Birds of a feather. Enda pea kuku maji. Sorry, flock together. Chana na wageni Jogona. Sijasema za macho. Nimesema kuku za kuona na macho ni mingi, aende akiona. Sawa.